Shughuli za uchimbaji na ujenzi wa mahandaki hayo zimekuwa zikifanyika kwa nyakati za usiku, ambapo zimewashangaza wakazi wengi wa mtaa huo, hali ambayo imesababisha hofu na wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao. Tulikuja hapa na OCD, ndipo sasa tukaingia mle ndani. Tulibaini kuna uchimbaji uliofanywa chini. Kuna vitu vimeandaliwa kama vile sasa ni sehemu ya mapango mle. Tuseme kama handaki ambavyo vina vyumba zisizopungua kama 6. Kwa sasa hicho sasa kilitupa sasa wasiwasi, kuna nini? Anaandaa nini humu? Na baada ya hapo sasa kwa kweli tushukuru jeshi la polisi limefanya kazi yake ambayo iliyotukuka, na mpaka sasa wakaanza kumhoji. Nafikiri katika utaratibu husika ambao uliopo hapa mpaka sasa hatujagundua ni nini ambacho anachokiplani katika huku chini. Nikaona taharuki, watu wanasema kuna handaki pale, kuna handaki pale. Ndio nikafika nikaangalia. Nimeangalia kiukweli huu ujenzi unahatarisha hata maisha ya majirani. Ili handaki ikitokea kwamba limeshuka halafu na hili shimo, haya mazingira, tuna watoto wanaweza wakadumbukia mle, au kupitia mahandaki haya tukakaribisha watu ambao sio. Diwani wa kata ya Nyamuhongoro Bi Sofia Mkama amesisitiza uchunguzi wa kina ili kubaini nia ya mtu huyo kuchimba mahandaki na ujenzi wa mahandaki hayo, kwani yamekuwa hatari kwa usalama wa wakazi wa maeneo hayo. Binafsi nilishtuka sana kwamba mashimo ni ya nini. Nikampigia mtendaji. Ilikuwa ni jioni, nikamwambia mtendaji, kesho asubuhi kuna mzee ana malalamiko, naomba waje umsikilize. Wamekuja huku naye akawa ameshangaa. Ndio ikabidi aite sasa vyombo vya polisi na watu wengine kuja kuangalia ile tukio. Kwa kweli tukio ni kubwa na linatisha kwa kweli. Kiusalama si vizuri kabisa. Akithibitisha kukamatwa kwa mtu huyo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa, amesema jeshi hilo linaendelea kumhoji ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Bwana huyu ameweza kutengeneza mahandaki. Kuna jumla ya mahandaki 6. Lakini katika hali ya kushangaza, mahandaki haya 6 yamekuwa yakijengwa kwa siri kubwa sana, na ujenzi wake umekuwa ukifanyika wakati wa usiku. Tumetia shaka katika jicho la kiusalama kwamba lengo la bwana huyu ni nini, anajenga haya mahandaki kwa ajili ya nini. Tumeweza kumkamata yeye Evans Ndeka Bisesago akiwa na hawa ni vibarua ambao alikuwa akisaidizana nao katika shughuli za ujenzi hapa.